Hivi sasa nakaribisha katika mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Kumbuka ahadi ni deni. Niliweza kuahidi wiki mbili zilizopita kuwa leo tutaleta wageni studioni ambao wameweza kupitia maisha magumu katika ndoa, pale ambapo ndoa inaingia shubiri. Jopo langu lipo tayari hii leo. Basi mtazamaji, tunao wageni wawili. Nitakuwa na kuletea mgeni Benta Akinyi pamoja na Diana Kamande. Hawa ni wageni mashuhuri hii leo, kwani wameweza kupitia mambo magumu katika ndoa yao ambayo imeweza kuwaletea maafa mpaka ya kimwili. Vile vile tunaye Bi Kadzo, mshauri wetu na saha. Kadzo, karibisha wageni. Karibuni wajukuu zangu. Asante. Nisikieni mko nyumbani. Karibuni. Nususi ya Jinsia, tunapenda watu. Hii leo tunaangazia suluhu la vurugu katika ndoa, kwa sababu tunaona kuwa ndoa nyingi siku hizi hazidumu. Hivi majuzi tumeweza kusikia visa vya mauaji, tukiamka ni mauaji. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoa. Benta, Yes, naam. ulipata maafa katika mwili wako. Yes. Tueleze ni kwa nini na alitoka wapi? Okay, anaweza ongea na Kiswahili? Okay, maafa nilipata kupitia kwa mwanaume aliyenipea pahali pa kukalia. Naam. Sasa sikukuwa na mahali pa kukaa. Ni ile tulilelewa kwa maisha yale magumu sana. So after wazazi kukufa, wakaniacha nikiwa class at 9 years old. The mwenye alikufa wa mwisho. So nikawa na ile passion ya kwenda shule. So nilikuwa nikitoka from one place to the other, after kufukuzwa ndipo nikakutana na huyu mwanaume. So mwanaume nikamwambia shida zangu, akaniitikia atanipea place pahali pa kukaa, makazi kama nyumbani pale. So venye ilikuwa nikiwa form 1 hadi form 4 kufika pale, nikamwambia hapana, hii story nitapeleka shuleni, kwa sababu shuleni pale walikuwa wakijua eti ni yeye ndiye alikuwa akinilipia school fees. Story gani utapeleka shuleni? Azin yeye si guardian yangu, si ule mwenye ndio guardian. Kwa sababu nilienda nikampeleka shule akisema yeye ndio guardian. Sasa hile kumbe alikuwa anachuki ndani yake, akawa ananitaka eti nikuwe girlfriend yake changu ora nioe. Sasa si nilikuwa hiyo miaka ya 16 hapo, mtoto mdogo. Sikukuwa nimemachua kwa akili. And na nilikuwa nikifocus kwa maisha yangu, siku moja nikuje baadaye nikuje nisaidie watoto wetu wale wali lose hope in life. Sasa ulipokataa kuwa mpenzi wake ambao alikuwa anakulazimisha kuwa mpenzi wake kwa lazima, kukatendeka nini? Akapanga kuniua kupitia kutumia sulfuric acid. So hii time wakati nitoka shule, akanidanganya niko na surprise yako. Kwa kunidanganya, kumbe alienda kaamisha kila kitu. Majirani wakamuuliza handa 18 anajua na atatoka shule, aulize ni wapi mnaenda. Akawaambia tuliongea na yeye akitoka wakati alikuwa kienda shuleni. So ulikuwa unajua kuna surprise na kungojea. Sasa hii surprise ilikuwa ni ile venye tulikuwa tukivurutana pale kwa nyumba, eti niende shule niseme, ambapo alikuwa amenitoa boarding school kwenye nilikuwa first time in a day school. Akaniambia hiyo surprise itakuwa aende arentishe nyumba ya 2 bedroom. So tusikue tukishare bedroom. Okay. Sasa kumbe yeye alipanga kuniua. Alikuwa amebeba sulfuric acid kwa kikopo kingine hivyo. So kwa ile harakati ilikuwa kama time kama hivi. Sasa akaniambia kuja nikuonyeshe surprise. Pale tulipokuwa tukitembea kwa barabara, tukaacha the main road tukaenda Panya Road. Hadi nikafeel kitu, nikamuuliza mbona tunapitia hapa? Huko kwenye tunaenda ndio tufike haraka. Juu naona umechoka, ndio tufike haraka. Sasa si alikuwa kwa hii side yangu. Akaanza kuniuliza hii swali yenye naenda kukuuliza will determine the life. Either death or nikasikia kitu unaona. Sasa nikafeel hapana, kunawezaje? Unajua ni kitu yenye uwezi imagine anaweza fanya. Alikuuliza swali gani? Aliniambia utakubali ukue rafiki yangu, mpenzi wangu, or nikuoe. Nikamwambia
I cannot even do that because kwanza mimi ni mdogo, sijielewi na nilikuwa kwako because of fate. Na hapa sasa usitake advantage, nilikwambia vizuri sana. Sikukuwa na ile roho ya kumdanganya venye wengine wanaweza sema mdanganye tu ili roho yake ifanye nini na ujuange utaepa. Kwa sasa hii unaongea na yeye, labda haujaona ile chupa ambayo amebeba? Bado alikuwa amebebea, alikuwa amevaa jacket. Aliniambia ngoja kwanza niko na hii surprise. Kumbe kwa ile conversation tukiongea akakimbia kaenda kwa hiyo nyumba kwenye alihamisha kila kitu. Akachukua ile kikopo ile chupa alikuwa amebebea. Sasa akavaa jacket and I was like what, kwani jacket size kuna baridi? Akaniambia pana, nilisahau kwa hiyo room yenye tulihamia. Haya, turejeshe hapo sasa. Umekataa kabisa? Yes, yeah. Ndio akaniambia akaangalia hivi saa, akaona habari ya saa moja by the ilikuwa ikisomwa inaendelea. Akaniambia kwa hii habari uko na bahati sana, ungetangazwa lakini utatangaziwa kwa ya saa 3. Nikamwambia hata by the way nitangaze, mimi nimechoka na maisha ya uongo venye tumekaa na wewe, watu wakijua wewe ni brother yangu, ni relative. Kumbe sijui. Akaanza kurudi nyuma hivyo. Kurudia nyuma, unaona huku hivi. Akaniataka, mimi nilisikia tu kitu imemwagwa kutoka huku. Kamwagwa shua, sasa ikakuja mpaka ikasplash mpaka huku. Akarudia, nilikuwa nimebeba bag. I was in school uniform. Akarudia ikashika mgongo kutoka hapa hadi hapa hivyo. Sasa kumwaga hii kitu, it was like hapana, sisikisi, ni kama hapana, nahisi vibaya sana, I'm fighting something hata sijielewi. Kitu ndani yangu ikaniambia this is sulfuric acid because tulikuwa tukitumia shuleni. Yes. Sasa hiyo umepiga nduru, labda majirani wamekusikia? Bado still bado unajua kitu imekupiga na butua na mawazo yote, ujui ni kitu gani. Shikilia hapo. Benta. Kwa hivyo ni Benta ambao alikuwa amesaidiwa na mwanaume. Akasema kwa yeye atajitolea kumsomesha, lakini mwanaume akataka akuwe mpenzi wake kwa lazima. Alipokataa akamfanyia haya. Diana, hili si jambo geni. Wewe yako ilikupata katika ndoa. Kulitokea nini? Kwanza ampatia Benta pole zangu. Yangu ilikuwa hali ambayo ile hauwezi ukaona katika ndoa. Unajua kwamba unapendwa, huyo ni mume wako, tuliishi naye miaka 10. Naam. Kwa kweli mtu ambaye mmeishi naye miaka 10 si kama Benta yule ambaye alipewa makazi. Ni mtu tumeishi naye, tumezaa watoto pamoja. Naam. Na tumepata hata kuanza kuwalea pamoja. Akaja tu akanigeukia siku moja, maana tuliondoka siku ile kwenda kazini pamoja. Katika ile harakati tulikuwa pia na maandalizi, kesho yake kulikuwa na harusi kanisani, na maana watoto wetu walikuwa sehemu ya wale ambao walikuwa wanaenda kusimamia harusi, wale flower girls. Kwa hivyo watoto wetu pia walikuwa na furaha, nami pia niko pale, maana unajua yale maandalizi ambayo hufanyika kanisani, wakina mama njooni mfanye haya. Kwa hivyo hata nilikuwa nimefanya mpango mahali pangu pa kazi, nikaomba ruhusa mapema. Nikamweleza shida aliyokuwa nayo ni moja ile tunasema kwa Kiingereza insecurity, lakini sikuwahi iona. Kwa sababu niliolewa nikiwa msichana mdogo, kwangu ile insecurity ilikuwa mapenzi. Yaani mume ambaye ananiuliza, je, umefika nyumbani? Je, unakula nini? Twende pamoja, nikuache town, jioni nije nikuchukue. Kwangu mimi ilikuwa mapenzi. Lakini sikujua aliyokuwa ameyapanga siku ile. Maana usiku ule ndipo alikuja, amenunua sword. Mimi sikujua, maana alipoingia nyumbani alikuja, kawaida ya watoto wetu ilikuwa kumpokea. Mimi pia ninapofungua mlango anatoa mkua. Lakini siku ile hakukuwa na mtu yeyote wa kutoa mkua. Bali aliyekuja alikuwa sasa sio mume yule tuliachana asubuhi. Alikuja mtu ambaye ni tofauti kabisa, ana hasira. Siwezi kueleza hasira yake ilikuwa imetoka wapi. Mimi kwa dhana yangu nikafikiria kwamba amekuwa na siku mbaya kazini. Na unajua ile hali yetu ya kina mama, watoto waliponiuliza ni nini mbaya na dadi leo, nikawaambia dadi huenda amekuwa na siku mbaya kazini. Akaenda katika chumba cha kulala. Wakati ambapo nilienda kupasha moto chakula, maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniagiza kile nitapika. Hakutoka kula chakula, aliniambia yataki chakula changu. Instead akatoka, msichana wangu ambaye ananisaidia nyumbani ndiye aliweza kuona. Akaniambia Baba Praise amechukua funguo zote. Nikamwambia shida yako ni nini? Unajua ile hali yetu kina mama. Sasa nikashindwa, huyu naye na ni msichana wangu wa kazi, ni nini inamsumbua? Ametupata hapa,
huyu ni baba watoto wangu, ni mume wangu. Akaniambia hapana, amechukua funguo zote hadi ile spare kitu naweka pale ukutani. Lakini mimi hakuna ile trust ambaye nilikuwa nayo. Na unajua mara nyingi sana, acha nikwambie, mwanamke anapoingia katika ndoa, hakuna mwanamke huingia katika ndoa ili akaweza kufunga virago siku moja akaenda. Kwa hivyo mimi nilishangaa, ni nini huyu msichana wangu kweli anaingilia. Alafu kwa sababu ya muda, nini kilichotokea? So aliondoka, wakati aliondoka, nakumbuka nilimwandikia ujumbe kwa sababu muda ulisonga na hakurudi. Nikampigia mara 3, hakupokea simu. Ya mwisho nikamwandikia ujumbe. Wakati nilimwandikia ujumbe mfupi, nami nikaenda kulala. Baada ya muda tu niliamshwa na kitu ambacho kilikuwa na joto sana. Ilikuwa ni mtiririko wa damu. Ukiangalia sehemu hii ya uso wangu nina alama. Alikuwa tayari amenikata, lakini mimi nilifikiria ni mwizi kwa sababu alikuwa anatumia ile mobile light ya simu. Naona tu kufunga mlango, maana aliondoka na funguo. Kwa hivyo wakati ameweza kuja na kufungua mlango, ameakisha ile light yake ya simu, anamulika katika chumba chetu cha kulala, tayari amenikata. Nikafikiria kwa mawazo yangu labda ni wezi, naweza negotiate na wao. Nikaakisha stima bedroom, nikatumia bed switch. Wakati niliketi tu hivi kwenye kitanda ndipo alinikata. Alitumia sword, alikuwa amenunua sword ile ya Masai. Akanikata, ukiangalia hii alama. Na akaendelea kunikata. Katika kichwa changu mimi nimesurvive na plastic nerve 5. Ukiangalia mkono huu wangu una vyuma. Ambavyo kulingana na vile ambavyo sasa ilikuwa mateso na nitaka nife. Lakini sio mimi tu. Alifungua mlango wakati nilijificha chini ya kitanda, nikaassume nimekufa. Akawapigia mamangu mkwe simu, akampigia mwajiri wake, akapigia babangu. Mama mkwe aliambiwa tayarishe kaburi 4, babangu atayarishe jeneza 4, kisha mwajiri atafute mfanyakazi mwingine. Kisha akaenda bedroom ya watoto kumalizia watoto. Kisa hiki kiligonga vyombo vya habari. Mwanamume ambaye alijaribu kuua familia yote, lakini wakati mpango wake haukufua dafu, aliweza kujitia kitanzi. Mtazamaji, si swala la rahisi hilo. Unaingia katika mapenzi, unampenda mtu, mnaitana sweet darling, lakini inafika muda huyu mtu anakugeukia. Kadzo, umeweza kusikia visa viwili. Tatizo liko wapi na suluhu ni nini? Kwanza poleni sana, lakini nataka kuviweka mara mbili hivi visa. Huyu alikuwa mwanafunzi. Mwanafunzi huyu alikuwa ameachwa ni yatima. Sasa akaona ni mtu mwenye roho nzuri atanisaidia. Lakini nia ya yule msaidizi ilikuwa mbaya. Akataka yeye kujipandisha mahali hapa kwa pake. Sasa kiburi na hasira vikamjaa. Huyu alikuwa mtoto kama alivyosema, hakuwa na suluhisho. Kibaya zaidi akamchukua, akamtoa katika boarding, akamleta akae na yeye. Sasa kile cha kufanyika mpaka ifike hapa, alitaka kumpandisha daraja ambalo huyu alikuwa hajafikia. La kuolewa na huyu ni mtoto, bado ni mwanafunzi. Na hivi visa viko sana, watoto wadogo kudhulumiwa. Lakini nikitaka kuviweka vyote pamoja, huyu alikuwa mumewe, wameoana miaka 10. Amemjua rangi zote, maana miaka 10 ni kumjua rangi zote. Amezaa na yeye, wanafanya kazi pamoja. Ndoa wanaheshimiwa, wakajiweka katika msingi wa ndoa. Kitu ambacho kilitokea kama vile anavyosema mwenyewe hajui. Lakini tunavyosema siku zote, shetani haingii mahali ambapo hajakaribishwa. Kitu pengine kilikuwa kitambo, hakujua pengine mume wangu nimemkosea wapi, maana angejua angemwomba msamaha. Kawaida ndani ya ndoa huwezi sema ndoa itakuwa 100%. Kuna kupanda na kuna kushuka, na kuna kukubaliana na kuaminiana. Kitu cha huyu mumewe alichokifanya mwenyewe akijua, na Mwenyezi Mungu amweke mahali alipojichagulia, hasira ikamjaa ndani. Ndo akarudi akabeba funguo zote, mpaka bibi akamweka kando, watoto akaweka kando, akawa hawajali. Tatizo liko wapi Kadzo? Sasa tatizo kama hili tunasema huenda yakawa yalianza kidogo kidogo. Ukaona tu mtu huyu mbona siku hizi yubadilika. Mara alikuwa yuala vizuri akisema asante, hakuna tena cha asante. Alikuwa akija jioni atuletea vitu, hakuna tena cha paper bag. Sasa vitu vinaanza vidogo vidogo, lakini kwa uso wa sisi binadamu tunajua huyu ni mume wangu, hana shida. Alipokuwa ameongea yule msichana wa kazi wake, akamwambia amebeba mpaka spare keys. Huyu angekuwa na ile roho ya kuwa huyu mume wangu na mshuku, ama kuna kitu kinaendelea, angeanzia hapo. Kwa nini kimefanyika hivi? Pengine hata ungemfuata nje ukamwambia mbona basi wabeba funguo zote? Kwani kuna nini? Basi nisamehe, yameisha. Wewe hukujua, manake umembeba kama mume wangu. Visa kama hivi viko.
kitu kinaanza kidogo kidogo, alama zinaanza ndogo ndogo, pengine huenda zikaleta hasira. Kwa hivyo inamaanisha kuwa kazi labda sisi wenyewe ndo hatuoni zile alama. Manake tumependwa sana, tumezibwa na ile kupendwa. Wanasema love is blind. Lakini tukiona kabisa hapa siku hizi huyu simuoni vile alivyokuwa, alikuwa akifanya hivi lakini sioni. Alikuwa hanitukani lakini mbona leo amenitukana. Sasa vitu vidogo vidogo vikianza, jiulize hapa kuna nini? Na baada ya hivi vitaiva viwe nini? Haya, mwelekezi ananiambia hatuna muda kabisa. Jamani. Lakini ningependa kuuliza swali. Hili swala la pesa, je, linachangia visa kama hivi? Kwa sababu tunamwona Benta, yeye aliingia kwa mwanaume, maisha ya mwanaume akasema kuwa atamuelimisha. Lakini ni kama Benta haukuwa na cha kumlipa. Sasa ina maana kuwa hakuna vya bure, watu wache kuchukua vya bure, ama iko vipi? Diana, labda unaweza tujuza kwa sababu wewe ni mzazi. Kwa kweli mimi nitasema ya kwamba hakuna mwanaume ambaye atakupatia kitu bure. Na hata hivyo nafikiria kulingana na jinsi dunia ilivyo kwa sasa na hata nchi yetu, hata mwanamke hata kupea cha bure. Ndiposa unaona kuna mambo haya yametokea siku hizi ya sponsor. Na pia kulingana na jinsi society yetu ilivyo, kuna vile wanavyobeba. Benta hali yake iliweza kumsukuma. Kwa kweli tukiangalia ni mtoto yatima. Alisukumwa na hali yake akajikuta katika nyumba ya mwanaume. Sio eti alitaka kufanya mapenzi na yeye au alikuwa na jambo lingine la ziada. Alitaka tu mahali pa kuishi, akienda shuleni ili atengeneze maisha yake ya usoni. Swali langu linaingia hapo haswa kwa Benta. Unajutia kuchukua uamuzi wa kwenda kuishi kwa nyumba ya mwanaume? Labda kwa sasa unafikiria labda mimi kama Benta ningejipatia kazi zingine, nifue nguo, nitafute pesa za nyumbani. Je, unajutia? Si sana, sikuwahi jutia. Lakini kitu yenye ilinifanya ni naweza jutia mpaka hadi wa leo ni kutokuwa na wazazi, pahali pa kukaa, watu wa kuonyesha mapenzi. Hadi wakati nilipofika wakati nilipata tena mwanaume mwingine, akanionyesha ile mapenzi, kumbe ni ya plastic. Akijifanya amenipenda, nikakuja nikampenda, tukazaa naye tena watoto wawili. Yeye pia akageuka kama shetani kuliko hata ule mwingine, ambapo sasa alikuwa anaweza kuniita mimi ni mlemavu nikimpata na wale wasichana wake. Akiniambia mimi ni mlemavu nijiangalie venye nakaa. Yeye ana deal na hot chicks. Ilhali alikupenda na kukupatia watoto. Wakati alikuwa akinidanganya venye ananipenda, angeza kunitoa kwenye tulikuwa nikiishi nifike town, tumekaa naye kwa mata na nishika na muuliza mbona eti do you feel as if watu wanakuangalia na mimi? Benta, itabidi tukatishe kidogo kwa sababu hakuna muda kabisa. Kazo sekunde moja, suluhu la vurugu. Kwa sababu tumesikia kuna vurugu la hii aina hii, kuna vurugu la katika ndoa. Suluhu la vurugu ni nini? Kawaida watu hukaa na kutatua. Naam. Kabla yafike mabaya zaidi, basi huanzia mwanzo. Watu wakae, watu waombeane misamaha, watu wapendane. Uaminifu ni bora. Kule kutowekeana siri ni kuzuri. Afadhali ndugu yangu, mimi umenikanyaga mke wangu, sikujua, basi nisamehe mme wangu, kesho sitarudia tena. Chakula hiki sijakipika vizuri mme wangu, leo nisamehe, nitapika kesho. Na hawa wale ambao wanaangalia wanafunzi. Kwa wanafunzi. Ikiwa umepata mfadhili, kitu kibaya zaidi ni kila alimtoa boarding akamweka kwake. Ikiwa unataka kufadhili mwanafunzi na Mwenyezi Mungu akurudishie baraka, mfadhili mahali yuko. Kama yuko boarding, mfadhili kule kule. Siku zote usimchukue mtoto mdogo ukaja ukakaa na yeye kisha ukafikiria atasoma na wewe unania mbaya na yeye. Huyu angesoma vizuri sana, lakini kwa ubaya yule mvulana alikuwa na nia mbaya. Na pia namwambia yule wa pili, siku zote mimi husema mtu hajafa hajaumbika. Kwa hivyo tusiakejeli haswa maumbile ya Mungu, maana huijui siku yako. Haya, Kazi umeweza kuongea, tusiakejeli maumbile ya Mungu maana huijui siku yako. Najua mtazamaji ungetaka sana tuendelee na mdahalo huu wa Nususi ya Jinsia, lakini kufikia hapo hatuna budi ila kusema kwa heri. Shukran Diana, shukran Benta. Tutazidi kuzungumza kwa mapana na marefu.